unajua jinsi Mungu anavyoyaongoza mawingu na kufanya umeme wake wa radi utoe mwanga. Je, wajua jinsi mawingu yanavyokaa juu angani? Ni majabu yake Mungu Mwenyezi Baba wetu. Je, unajua jinsi Mungu anavyoyaongoza mawingu na kufanya umeme wake wa radi utoe mwanga? Je, wajua jinsi mawingu yanavyokaa juu angani? Ni majabu yake Mungu Mwenyezi Baba wetu. Inua wanyonge nao waombolezao, uwainua kwa wasalama, uipinga mipango ya wenye hila ili mipango yao ifikie ufanisi. Uwanasa wenye hekima katika hila, iona mipango ya wale wadanganyifu, Mungu ifagilia mbali.